Wanasema ukipanga jambo basi na Mungu pia anabariki jambo hilo kama ni laheri. Basi tunaziona baraka hizo zinamiminika kwa official Alikiba, ambaye ni kweli safari yake alianza kwa uchache, lakini siku hadi siku tunaona safari yake inazidi kuwa kubwa na inazidi kubarikiwa hasa hasa. Ni katika utendaji kazi wake wa Crown Media. Jana aliweza kutangaza jambo kubwa litatendeka Serena Hotel, na yote ni kutokana na taarifa ambayo ameisema kwamba listi ni ndefu sana ya watendaji kazi wa Crown Media, na ni listi ambayo ina nguvu, ina ubobevu wa watu na wenye uzoefu mkubwa wa takriban miaka kuanzia 5 na kuendelea. Hili ndilo tunalolishuhudia hapa Serena Hotel. Tazama watangazaji wake ambao kwanza wana uzoefu tokea hapo nyuma, amekuwa akiwatambulisha kuanzia kwa Pablo Franco ambaye alikuwa ni mtangazaji wa Manara TV na ana experience kubwa ya hata kuzungumza lugha zaidi ya 4. Tazama Salim Kikeke ambaye ana uzoefu mkubwa kutoka BBC na pia amekuwa akifanya makubwa, na aliachana na media hiyo, hata yeye mwenyewe akadhihirisha kwamba ninataka kuja Crown Media, nimezipotezea media nyingi nyingi, akitumia mafumbo ya kwamba Wachafu TV kwa maana ya Wasafi, Ice Cream TV kwa maana ya Azam, na pia Singeli TV kwa Singeli FM kwa maana ya EFM, kwamba zote zimemhitaji, lakini yeye amezipiga chini na kukubali kuwa katika miongoni mwa watendaji kazi Crown Media. Hilo ni jambo ambalo amelidhihirisha. Sasa tuko hapa Serena Hotel, ni kutokana na listi ambayo Alikiba anaitambulisha hapa Serena Hotel, na ni kutaarifu tu kwamba kuanzia leo asubuhi taarifa rasmi kutoka Clouds FM iliweza kuthibitisha kwamba DJ Omi si tena mtendaji kazi wa kituo hicho cha habari, na kwamba ameshaachana nao rasmi, na ameachana nao kwa heri kabisa, ni kwa mazuri kabisa, na wamemtakia utendaji mwema wa kazi zake. Sasa wengi wamejiuliza, je, ni mpango ambao umesukwa? Je, ni kwa nini imekuwa haraka sana? Ni vipi, mbona kama tumefungwa ili hali siku mbili au tatu nyuma huyu DJ Omi aliweza kupangwa katika majukumu ya jahazi, ambapo awali mhusika aliweza kupoteza maisha, ambapo tunamzungumzia Garden G Abasha, ameweza hatuko naye tena duniani, hivyo nafasi zake zikawa zimeweza kukava kutokana na listi ndefu ambayo ilipangwa kuhusiana na hicho kipindi cha jahazi, na DJ Omi naye alikuwepo. Sasa leo hii tunaambiwa kwamba DJ Omi hayupo tena kwenye ile listi na hayupo tena katika uongozi au na media ya Clouds FM, kwamba ameachana nao rasmi na kila la heli aliweza kutakiwa. Sasa hapa Serena Hotel tunashuhudia Alikiba anaweza kumtambulisha DJ Omi Clays kwamba naye yupo katika crew nzima ya au list nzima ya watendaji kazi wa Crown Media. Ni kweli ameliweka wazi kwamba sasa hivi anayehudumu katika media hiyo naye ni DJ Omi Clays, akitimiza majukumu yake safi kabisa, na tunafahamu ubobezi na umaridadi wake DJ Omi, ambapo ana uzoefu tokea akiwa Arusha, kisha akatimkia Clouds na sasa yuko Crown Media. Huyu unaweza kujiuliza Alikiba ni mtu wa aina gani? Alikiba kwanza, kwa hiyo historia fupi ambayo ametupatia ya watangazaji, anataka watangazaji wenye uzoefu, hata listi ya viongozi wawe na uzoefu, hata ma DJ pia wawe na uzoefu, na hakuna mtu yote ambaye amemweka pale hana uzoefu. Hii anataka, anashiria nini? Ni kwamba anataka wale wote wawe na umaridadi hata katika competition, kwa maana ya ushindani wa kimedia. Anataka yeye ndio awe top miongoni mwa media zote hapa Tanzania. Na ni kweli tunakoelekea anainyima attention media kubwa sana, kila mtu anamtazama yeye tu. Alikiba ni leo atatambulisha nini na leo atatambulisha nini? Basi hicho ndio tunachokiona kinaendelea hapo Serena Hotel. Ni kuombe tu ubonyeze neno subscribe kisha alama ya kengele ili kujiweka karibu na media hii, nikikuhabarisha yale yote ambayo yatakuwa kiendelea. Uwe tu mwaminifu na upendo wa dhati kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, nami sitakuwa mchoyo wa kukuhabarisha yale yote ambayo yatakuwa yakiendelea. Niseme tu asante mpaka wakati mwingine panapo majaliwa, ambapo nitakuwa tena nikirudi kukuhabarisha 1, 2, 3 itakayokuwa ikiendelea. Asante.